গলিন আমি যা আছে ফুট বল লকই ভারতই লাইন গলিন আসানে সানা না না সাসা কি লাগি তো না লা ফিসুরে পালে কোজে ওয়াজা কুমবুকা কো পারে টিম পিলি হাপা ইনা মেনানা নি চোপেন্ডাস pamoja na timu ya Kapkeringan pale anashika ule mpira sasa mchezaji kutoka upande wa Kapkeringan anacheka moja kwa pili kule kumtafuta Marsake arudisha tena kule kumtafuta Marsake pale kutoka upande wa Kapkeringan anacheka moja patia Marsake pale na nyanya kiraisi anapiga tena kule kule kumtafuta Marsake pale kwa kwa Marsake ambaye kutoka kule upande wa Kapkeringan chip moja kichwa anatoka wapi na kiruapi kuliki pale sema hii ni chakula changu pale kumbuka amesema kwamba kwa nini mnanisoea anapiga ule mpira kule kumtafuta Marsake pale kutoka upande wa Juventus anachenga moja chenga la pili kule pipi na umetoka nje tu kuna rusho kalekesa katika lango la timu hili la Kapkeringan pale kumbuka kwamba wamefungana bao moja kwa moja timu ya Juventus na Kapkeringan wamefungana bao moja kwa moja hapa na kumbuka kwamba wamepadilishana kumbuka ni mchezo wa kandanda wa mpira hapa tunakuletea live kutoka station yetu hapa ya Kass FM kumbuka kwamba tuko Chapel High School sasa anaurusha ule mpira kule kumtafuta Marsake sasa anatoka upande wa Juventus anacheka moja cheka la pili anakuwa na mpira kwa mkasi kabisa kule kwa kama pale kaka la mpira pale lakini wapi anacheka moja wapi anachauka na kokola na mpira kule pale anacheka moja cheka la pili tena arudisha tena lakini wapi ashanyanganya ule mpira pale kumbuka kwamba mchezo huu sasa unaendelea vizuri hapa upande wa Chapel. Kumbuka wale ambao mko nyumbani tunawaeleza kwamba ana mchezo ambao unaendelea kwa sasa ambao inaongozwa na mchumba wetu ambaye anaitwa Vincent Weya, watu wanapenda kumuita Chebeine. Ni mwanasiasa ama yeye ni MP wa hapa Moso. Akumbuka juzi tulikuwa upande wa Kaiboi Technical Training Institute. Kumbuka ilikuwa ni wadi ya Kabiet. Ambapo timu ambazo zinatoka Kabiet zilikuwa inacheza na leo tuko upande wa Chapel ambapo timu ambazo zinatoka upande wa Kapisaka wote sasa ndio wanacheza hapa kwenye uwanja. Akumbuka baadaye tukimaliza tutawaeleza wakati ambao tutamaliza tutawaeleza mahali tutakapoenda baada ya mchezo huu. Kumbuka tutaenda pale upande wa Kaiboi pia ili tuweze kufanya ambayo inaitwa inter county. Asante sana hapo studio. Karibuni.